것 같아. 방금 나 왜 안 해? 왜 안 해? 왜 안 해? 뭘 먹었어? Ele é blanquetico.
afya na hapa kwa. Imaliza. Leo umechoka, unatembea pole pole. Hapa nafanya tu haraka haraka. Ama ni dawa? Ni unasema chakula ya kuku. Ah. Mm. Okay. Unasema ni chakula ya kuku? Ya kuku. Si dawa ya mtu? Si dawa ya mtu. Iko watu nabereka, nasema nabereka huko Nakuru. Nanunua kwa hapa Bangaro. Kila Jumamosi. Nakuja nanunua. Inasema wacha ichese chese na. Kila moja shilingi 5. Okay. Kila moja shilingi 5. Chakula hicho kijiji marako yamekuwa kwa ndani. Kwa mna vile kwa marako na mahindi. Ndio dakika ya Na meno ya kuku ya kuku. Na kula marakwa. Leo umepatia Gogo campaign. Anakuanga peke yake. Umefanya vizuri kumtembelea. Mkule tu. Msiogope.
money. Galene. Unauliza yeye ni mzuri. Eh, ni mzuri. Chakula. Bado nyanya haijaiva. Kuna ingine umebakisha? Eh. Tuende nichukue. Como es que hay urutaro tú. Okay.
Ndaka changu wa metego ronga nyuro wako. Kulike taigu wako. Kama angeano kuweka kwa akaranga. Ani tumua tu na nyanya. Hmm? Unta ukaranga gogo? Takaranga basi. Tabada. Atega chapchua ndako tuwa. Debería de gar, ugo con yo, bilima. Ata ibu no bi. Ya ta te bai ja bungue. Oh. De nivo. Grace, I'm a funny.